Mtazamaji wa ZTV, karibu kwenye chaneli yetu pendwa kabisa. Na hapa taarifa ambayo ninayo mikononi mwangu ni taarifa inayohusiana juu ya ishu nzima ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kuweza kufanywa hujuma katika nyumba yake. Na hatua hii imekuja kufuatia msuguano mkubwa ambao unaendelea kwa hivi sasa nchini Israel, kwamba waziri huyo Netanyahu anasemekana kwamba ameshindwa kabisa kuweza kufanya jitihada za kuweza kuwarudisha mateka ambao walichukuliwa na Hamas. Hivyo kwa hivi sasa ni kama vile figisu zinazidi kuendelea kwa upande wake, na wamekuwa wakimuinda muda mwingi sana, hasa makundi ya dola ya Kiislamu la Hezbollah pamoja na Hamas yamekuwa yakimuinda sana waziri mkuu Benjamin Netanyahu, na wamekuwa kimtafuta kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hapa issue ni kwamba polisi wa nchini Israel walitangaza siku ya Jumamosi kwamba waligundua miali miwili ya moto ilifyatuliwa karibu na nyumba ya waziri mkuu Benjamin Netanyahu huko Kaiseria kaskazini mwa Israel. Na muda huo ulikuwa ni takribani majira saa 1:30 kwa saa za Tel Aviv pale Israel. Miali hiyo ya moto iligunduliwa ambayo iliweza kurushwa karibu na nyumba ya waziri mkuu huyo Kaiseria, ambapo ilianguka kwenye ua wa nyumba hiyo, polisi waliweza kusema katika taarifa yake. Miali hiyo moja kwa moja iliweza kusudia kuweza kumlenga waziri Benjamin Netanyahu, na wamekuwa wakifanya jitihada za kuweza kutoa uhai wake. Lakini kwa taarifa ambazo zinasemekana kwamba kuna watu humo humo miongoni mwa serikali wamekuwa kimhujumu waziri huyo Benjamin Netanyahu. Ndio maana hata kwenye upande wa waziri wa ulinzi aliweza kumtumbua Gallant na kuweza kumweka waziri mpya kwenye serikali hiyo. Lakini vile vile katika taarifa hii, vikosi kutoka polisi na huduma ya usalama wa Shin Bet vilikuwa katika eneo la tukio kwa muda mrefu sana. Netanyahu na familia yake hawakuwa nyumbani wakati tukio hilo likiweza kutokea. Polisi waliweza kubaini kwamba Netanyahu hakuwepo nyumbani wakati tukio hilo linatokea. Lakini vile vile polisi waliweza kusema kwamba wamefungua uchunguzi wa pamoja na hatua zaidi muhimu za uchunguzi zitaweza kuchukuliwa. Na redio rasmi ya jeshi la Israel iliweza kuripoti kuwa miali hiyo haikusababisha uharibifu wowote. Si polisi wala redio ya jeshi iliyobaini chanzo cha moto huo. Na ofisa Netanyahu pia aliweza kusema Oktoba 19 kwamba ndege isiyo na rubani ilirushwa kutoka Lebanon ililenga nyumba ya Netanyahu huko Kaiseria. Hili ni shambulio la pili la kuweza kujaribu kuondoa uhai wa waziri mkuu Benjamin Netanyahu, kufuatia shambulio la kwanza ambalo lilitokea Oktoba 19, ambapo ndege zisizo na rubani ambazo ni drone ziliweza kutoka moja kwa moja nchini Lebanon, ambapo ziliweza kutumwa hadi katika nyumba ya waziri mkuu Benjamin Netanyahu iliyoko Kaiseria. Na katika hatua hiyo inaonekana kwamba hili ni jaribio la pili ambalo limeweza kufanyika la kumuondoa uhai waziri huyu wa Israel. Kumekuwa kuna msuguano mkubwa sana, na waziri Netanyahu yeye ameonekana kama ndo kiini cha mashambulio kutoka Israel kuelekea katika pande za Gaza na kusini mwa Beirut. Ndio kiini ambacho kinasababisha jeshi la Israel liendelee na operesheni yake akishirikiana na mkuu wa majeshi wa Israel Herzi Halevi. Netanyahu ni kiongozi ambaye amekuwa na maamuzi ya kutisha sana kwa wakati mwingine. Amekuwa akifanya vitu ambavyo vimekuwa vikipelekea maumivu makubwa katika nchi ya Lebanon, hasa raia ambao hawana hatia wamekuwa kiathirika kutokana na mashambulio. Lakini vile vile hata wa Palestina walioko Gaza wamekuwa kipitia taabani kubwa kufuatia mashambulizi ambayo yameendelea kuyafanya. Lakini vile vile Israel iliweza kuanzisha kampeni ya anga nchini Lebanon dhidi ya kile inachodai kuwa inalengwa na kundi la Hezbollah mwishoni mwa mwezi Septemba, katika ongezeko la mwaka wa vita vya kuvuka mpaka. Zaidi ya watu 3400 waliweza kuuawa, karibuni 10,700 wamejeruhiwa, na zaidi ya 1,000,000 wamekimbia makazi yao kutokana na mashambulizi ya Israel tangu Oktoba iliyopita mwaka jana, kulingana na mamlaka ya afya ya Lebanon. Lakini licha ya maonyo ya kimataifa kwamba eneo la Mashariki ya Kati liko ukingoni mwa vita vya kikanda, Tel Aviv inapanua mzozo huo kwa kuanzisha uvamizi kusini mwa Lebanon mnamo Oktoba 1. Kwa hivi sasa watu wengi wanahofia kwamba mwendelezo wa hiki kitu ambacho kinatokea pale Lebanon ni kitu hatari, kwa sababu kinaweza kupelekea matatizo makubwa kuweza kutokea kwa hapo baadaye, kwa sababu vita vinazidi kuwa vikubwa kila siku. Upande wa Hezbollah bado nao wameendelea kuwatafuta Israel, kwa sababu sasa hivi wanachokitafuta zaidi ni kutafuta roho ya waziri wa Israel Benjamin Netanyahu. Lakini Netanyahu katika hatua hizi ambazo zinapelekea yeye kuweza kutafutwa,
zinamfanya pia kuishi kwenye wasiwasi mkubwa sana, na maisha yake yawezekana kwa hivi sasa yapo kwenye hatua ya kuhamahama. Ni maisha ambayo yanampelekea yeye kuwa na wasiwasi muda wote, kuhisi kwamba huenda labda akashambuliwa kwa wakati wowote. Amekuwa pia na tabia ya kwenda mipakani kuweza kuwaona wanajeshi, kuweza kuongea mawili matatu na mkuu wa majeshi. Kile kitu wanaweza kukitumia kama ni advantage kwa makundi haya ya dola ya Kiislamu, Hezbollah pamoja na Hamas, hata kuweza kufanya shambulio la kumuondoa uhai waziri huyu Benjamin Netanyahu, ambaye kwa hivi sasa anaonekana yuko kwenye hatua mbaya na hatua muhimu zaidi ya kuweza kuokoa maisha yake, kwani endapo atadelay kwenye kitu chochote, basi anaweza kupelekea maafa makubwa sana. Ni kitu ambacho bado watu wengi wanakitafsiri katika namna tofauti tofauti, kwa sababu hadi kufikia waziri Benjamin Netanyahu kuweza kutafutwa katika makazi yake huko Kaiseria ni kitu cha hatari sana. Yawezekana pia jeshi la Israel tayari kupitia shirika lake la kijasusi limeweza kumhakikishia ulinzi waziri huyu Netanyahu, kwa sababu yawezekana hayupo sasa hivi katika makazi yale ya Kaiseria toka Oktoba 19 yalivyoweza kushambuliwa na wanamgambo wa Hezbollah kutumia ndege zisizo na rubani. Yawezekana kuna namna ambayo wamemtafutia ya kuweza kukaa mahala pengine, kuhamisha makazi yeye pamoja na mke wake na familia yake kwa ujumla. Lakini waziri huyu amekuwa ni mtu ambaye wa kumove, yani kuhamahama sehemu nyingi, kwa sababu ya kuendesha muongozo wa mashambulizi kwenda Lebanon, vile vile pamoja na kwenda pale nchini Palestina. Sasa mashirika ya kimataifa bado hayajaweza kuongea chochote, au hakuna taarifa ambayo imeweza kutoka moja kwa moja, japokuwa inasemekana kwamba miongoni mwa watu wa karibu kabisa kwenye serikali ya Israel wameweza kumgeuka waziri huyu Benjamin Netanyahu, wakijaribu kwanza kutishia kama kumuua ili kuweza kumshinikiza kufanya maamuzi mengine ambayo yatasababisha vita hivi kuweza kuisha. Nchi ya Israel haitamani kabisa vita hivi kuweza kuendelea. Wamekuwa wakipinga sana hatua za kuweza kuendeleza mapigano kufuatia hali ambayo inapelekea taharuki nchini Israel. Lakini vile vile hata mataifa mengine kama Iran pia wananchi wake wamekuwa hawahitaji mzozo huu, kwani unaweza kupelekea hatua mbaya baadaye zaidi za kijeshi kuweza kuchukuliwa, hadi kufuatia kuona mzozo ukizidi kupanuliwa, kwa sababu hali ya utulivu inazidi kukosekana, kwa sababu Israel bado inaendelea kufanya operesheni yake ya kijeshi kwa ukali kabisa. Na waziri huyu Benjamin Netanyahu bado yeye pia hajaweza kutoa hotuba yoyote juu ya tukio hili ambalo wameweza kumjaribu la kuweza kutaka kumtoa uhai wake. Tukio la Oktoba 19 la Hezbollah kuweza kujaribu kummaliza Netanyahu, Netanyahu aliweza kutoa taarifa kusema kwamba ataendeleza mashambulizi makali zaidi juu ya wanamgambo hao wa dola ya Kiislamu wa Hezbollah. Lakini Hezbollah pia nao wakasema kwamba nao wataendelea kufanya mashambulizi katika nchi ya Israel, kwa sababu Israel kipindi vita vinaanza walikuwa na hatua madhubuti zaidi za kufanya mashambulizi. Lakini baadaye mashambulizi baada ya kuweza kujibiwa, wanaongeza hofu juu ya waziri mkuu ambaye naye sasa hivi anawindwa kufuatia mashambulizi ambayo yameendelea kumtafuta kupitia maeneo mbalimbali hasa nyumbani kwake. Sasa mtazamaji wa ZTV, ili kupata taarifa zaidi na ZTV, basi ni kusihi usiache kusubscribe channel yetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.